Kwanza kabisa ni lazima sisi kama Watanzania, hasa viongozi wa dini, tujikite katika kupongeza busara za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu katika kipindi kile kulitokea mtikisiko mkubwa, hasa ambao iliwagusa vijana wetu na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuifanya nchi yetu ikawa katika sura ambayo hatujawahi kuwa nayo tangu tulipopata uhuru. Lakini Mheshimiwa Rais, busara kubwa ambayo ameitumia ni kile kitendo cha yeye kuunda ile tume, ambayo tume hiyo imeweza kukutana na makundi mbalimbali. Hata sisi viongozi wa dini tumewaambia mawazo yetu na wao wamezungumza na sisi. Tume hiyo imefanya kazi kubwa sana ile ya kukutana na makundi mbalimbali na kuweza kupata mawazo ya makundi mbalimbali. Kwa hiyo tume inapokwenda kukabidhi ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais, inakwenda kukabidhi mawazo ya makundi mbalimbali. Yako makundi ya vijana, yako makundi ya viongozi wa dini kama sisi, yako mawazo ya wafanyabiashara, yako mawazo ya watu mbalimbali ambao waliguswa na ile tarehe 29. Sasa kile ambacho sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tungelipenda kuzungumzia ni juu ya swala la umuhimu wa umoja wetu, mshikamano wetu, upendo wetu na utulivu wetu. Hapo ndipo tulipo na utajiri mkubwa. Utajiri wetu, pamoja na kwamba tunaangalia madini tulionayo, tunaangalia gesi tulionayo, tunaangalia wanyama, mbuga za wanyama tulizo nazo, lakini kwa kweli utajiri wetu mkubwa ni amani, mshikamano na upendo na utulivu tulionao. Tukitupia macho kule duniani leo, nchi zile zingine ambazo sasa ziko vitani, zina mafuta ya kutosha, zina vivutio vya kiutalii vya kutosha, lakini watu wanakimbia hizo nchi kwa sababu ya kukosekana kwa umoja, mshikamano, upendo na utulivu. Ningelipenda kuwaasa Watanzania wenzangu, tuwe katika umoja, tuwe katika mshikamano, tuwe katika utulivu. Mheshimiwa Rais akabidhiwe ripoti hiyo. Baada ya Mheshimiwa Rais kukabidhiwa, Mheshimiwa Rais naye kwa busara yake atapitia hayo mawazo yetu, na baadaye tuone kwamba Mheshimiwa Rais atatoka na lipi. Lakini kubwa tukumbuke kwamba tuko katika nchi yenye maridhiano. Neno maridhiano ni neno huwezi kusikia katika nchi nyingi za duniani, lakini Tanzania tuna neno maridhiano, ambaye neno maridhiano ni neno lililoanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, katika zile 4Rs zake akaweka na maridhiano. Sisi viongozi wa dini, hasa kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tumefaidi sana kuona faida za maridhiano, kwamba Waislamu na Wakristo na viongozi wa mila na desturi tuna maeneo ambayo tunatofautiana sana. Mkristo na Muislamu haitakaa itokee uwalete pamoja katika swala la kuabudu kwa pamoja kunakofanana. Tumetofautiana sana. Na Waislamu wa Tanzania wanavyoridhiana, wanakubaliana katika kutokukubaliana na kuishi kwa amani Wakristo wa Tanzania. Sasa ningelipenda kwamba wanasiasa wetu wa vyama mbalimbali vya siasa wangeiga jambo hili kutoka kwa viongozi wa dini. Wanasiasa wakiweza kuridhiana katika tofauti zao walizo nazo, kila mmoja anataka kuingia katika utawala, lakini katika namna ya kuingia katika utawala ni vizuri tukaridhiana katika tofauti ambazo tunazo. Tuishi maisha ya maridhiano, tuishi maisha ya kila mmoja kuhakikisha ni mdau wa amani. Vitabu vyote, ikiwa ni Biblia, ikiwa ni Qur'ani, vitabu vyote vinatuhamasisha juu ya amani. Huwa ninawapenda sana ndugu zangu Waislamu. Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Profesa Alhadi Musa Salum, huwa anatuambia Muislamu mzuri ni yule ambaye anampa mwenzake amani. Sio anampa Muislamu mwenzake amani, ni yule ambaye anampa mwenzake amani. Lakini pia Wakristo, tukisoma katika Biblia,
Biblia inatuambia, Yesu akasema katika Injili ya Yohana 17 mstari wa 11, wawe na umoja. Hazungumzii tu kwamba Wakristo wawe na umoja, lakini anazungumzia wawe na umoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu.